Kwa jina naitwa Elibahati Mbise na nifanya kazi katika shirika la MyLEGACY kama IT na pia nahusika na mitandao ya kijamii. Katika safari yangu ya hapa MyLEGACY nilianza kama volunteer na nimejitolea kwa kipindi fulani ambacho nimepata ujuzi mwingi. Hasa ukiangalia nafanya kazi katika shirika ambalo linagusa jamii moja kwa moja. Kwa sababu huenda labda kwa kutokana na kitu nilichokisomea watu wanaweza kufikiri kwamba kwa nini labda nafanya kazi katika shirika kama hili. Katika kufanya kazi ambayo inafikia jamii ni vizuri sana na ina manufaa mengi sana. Hasa pale unapoacha alama kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa sababu unaziona moja kwa moja changamoto za watu katika jamii na pia unatumia ujuzi au mbinu ulizonazo au unazojifunza kutatua zile changamoto. Pia katika kipindi hichi nimeweza kufanikiwa kupata mtandao mkubwa zaidi au tunaweza kusema connection. Nimekutana na watu mbalimbali wakubwa, watu tofauti na nimeweza kupata fursa nyingine tofauti nje na ndani ya shirika la MyLEGACY. Pia ni vizuri kujitolea kwa sababu watu wanafikiri kwamba kujitolea ni kwamba umekosa kazi ya kufanya au watu hasa wanafunzi wanapomaliza chuo na mentality kwamba wakati huu natafuta sijapata kazi nijitolee kwa ajili sina kazi. Kujitolea kuna faida nyingi na kujitolea kunaweza kukawa na faida hata zaidi ya mtu ambaye let's say ameajiriwa kwenye sehemu ya kawaida. Kwa sababu kufikia jamii moja kwa moja unaonekana na kuna manufaa tofauti tofauti. Yeah, pia mwisho nipenda kutoa wito kwa vijana sawa wanaomaliza vyuo au wale ambao bado wako vyuoni kwamba wajaribu kujitolea au kufanya kazi ambazo zinafikia jamii moja kwa moja.